Jiza mwili yako kwa wasa. Na ufanya hivi kama unatoa meo. Aya, Karo na Wanjiru, mwede kwa sauti mzuri. Haza, anza rizi mwala kwa kukiendelea. Sijui mana imba, napena bariku. Majina yangu ni Josephat Joroge Macharia na ninajulikana sana kwa jina Nguruli. Kwetu ni Dabibi, mkoa wa Bonde la Ufa, Naivasha Division, tarafa ni Dabibi. Mimi nina shamba eka 5 ambalo ninatumia kupanda mimea yangu na pia ninafuga wanyama. Nafanya ukulima wa kuridhisha. Ukulima huu unatakiwa kufanyiwa shambani mwetu ili tuweze kupata mazao mengi kwa muda mrefu. Ukilima hivi, mchanga wako utautumia kwa muda mrefu sana bila kuharibu mchanga na pia kupata faida kubwa sababu mchanga uko na rutuba ya kutosha. Area hii yetu ya Dabibi huwa tunapata mvua mwezi wa 4 na mwezi wa 5. Mvua ina faida nyingi sana na ni kitu ya muhimu ambayo inategemewa na wakulima. Lakini ikiwa nyingi inaharibu. Kwa mfano, inabeba mchanga, inaharibu mimea, na pia inaweza leta mafuriko. Kwa hivyo, inanibidi mimi nifanye kazi fulani kuzuia mchanga huo usibebwe. Nimechimbua mitaro, nimewacha nyasi, nimepanda mimea, na pia nimemwaga nyasi ili kuzuia mchanga usibebwe na maji. Pia nimeweka wanyama ambao nimewafuga katika boma na hawa wanyama wananipa samadi. Hii samadi ukichanganya na nyasi itaoza na itakuwa ni faida kwa mchanga na kwa mimea yangu. Ningetaka tuzunguke nanyi katika shamba langu muone vile ambavyo nimefanya na vile ambavyo mchanga wangu nimejaribu kuutunza ili niweze kuutumia kwa muda mrefu. Karibuni. Hii ni boma yangu ambapo ninafuga wanyama wangu. Nimefungia hawa ndani ya nyumba na ninawalisha hapa. Huyu mnyama analala nyumba ambayo ni ya futi 7 kwa futi 3. Anaingia hapa ndani na huyu mnyama hawezi akapinduka. Hapa hatujaweka cement, ni mchanga tumeweka. Hapa napo tumekoroga na tumeweka cement. Hii cement inasaidia hakutakuwa na matope. Wakati wa kufagia pia ni rahisi sana sababu utachukua tu kijiko, uokote samadi na weka kwa wheelbarrow, alafu napeleka shambani ambapo nachanganya na mimea mingine na alafu ninapata mbolea ya muhimu sana. Kuna mkojo ambao wanakojoa. Nimetengeneza hii boma ya kwamba maji yote ama na makojo yote yataingia kwa hii shimo na yatateremuka na yatatoka upande wa nje. Nikitoka upande wa nje nitaokota hao makojo ambao ninatumia kulisha
mimea yangu kule shambani. Wanyama hao wanakaa wamefungiwa hapa ndani, na hii ni faida kubwa sana kwa mkulima, sababu unaweza kuwatunza wanyama wako, sababu tunaweza kujua shida ya wanyama wetu. Pia huyu mnyama akiwa hana afya utajua kwa urahisi sana, sababu utaona ya kwamba ametoa mifupa na utajua hana afya. Pia utajua wakati hawa ng'ombe wanataka dume, na utaenda uite yule ambaye anahusika na dume, na huyo ataleta begu ile ambayo inastahili, na utampea ng'ombe wako. Ng'ombe wako pia hatapata magonjwa, sababu hatangatangi kila wakati yuko hapa, na haonani na ng'ombe za jirani yako. Pia wanyama hawa hataenda kukula chakula cha wenyewe shambani, ama kuharibu mchanga, ama kuibiwa huko malishoni, sababu wamefungiwa ndani na unawaona kila wakati. Kwa hivyo ni vizuri sana kufanya hii kazi ya ukulima ambao tunafunga wanyama nyumbani, sababu inakuwa ni faida na unamuona huyu mnyama kila wakati. Hii ni samadi kutoka kwa ng'ombe yangu na pamoja na nyasi aliyobakisha. Sasa nitaichanganya hapa, alafu nichanganye pamoja na mchanga, kisha itakaa hapa kwa wiki 9, itaoza vya kutosha, alafu niipeleke shambani ili iweze kutumiwa na mimea yangu. Natakiwa kumwaga hivyo. Uondoe huru baro. Alafu chukue jembe na uanze kuchanganya. Changanya vizuri yote pamoja, na baada ya wiki moja, wiki tatu ikiisha, itakuwa ikitakiwa kuchanganywa mara ingine, wiki ingine tatu, na kisha utaona wadudu wataanza kutoka, na hawa wadudu wanasaidia kuvunja ili iweze kuoza haraka. Na baada ya wiki 9 itakuwa tayari, utapeleka shambani na itatumiwa. Kuna siri moja nimegundua. Badala ya kuchoma majani haya, tunatakiwa kuyarudisha shambani na tuyatumie. Majani ya mahindi, majani ya maharagwe, ama nyasi ambayo imekuwa shambani mwako. Unatakiwa uilete hapa, ufunike mchanga wako. Ukisha funika mchanga wako, mvua ikinyesha, haiwezi ikabeba huu mchanga. Na pia jua likiangaza, hakuna kuchoma huu mchanga. Kwa hivyo tunatumia hii nyasi, ninaiweka, ninafunika, na hii ni faida kubwa sana, sababu baada ya muda fulani utagundua ya kwamba hii nyasi itaoza. Na ikishaoza ni faida kwa mchanga wangu, sababu iko na madini ambayo imetoka kwa milima, iko na madini ambayo imetoka kwa jirani, na ikishaoza utaona huu mumea utakuwa ukiwa na afya sana. Kwa hivyo badala ya kutumia fertilizer ya kununua, hii inatumika kama fertilizer ambayo ni faida kwa mimea yangu. Kwa hivyo ninashukuru hii nyasi, majani ya mahindi, majani ya maharagwe, na inatusaidia kuchunga mchanga wetu usibebwe na maji, usichomwe na jua, na hii ni faida kubwa sana katika shamba langu.